Ebana, hapo nyuma kidogo Harmonize aliposti katika Insta story yake na kuandika kwamba anakaribia kujiunga dili na Azania Bank. Na hii leo imekuwa rasmi, sasa Harmonize amefanikiwa kuandika wino au kumwaga wino ili kusaini dili la kuipromote Azania Bank. Azania Bank hii ni benki ambayo inawasaidia wakina mama walemavu na wale wasiojiweza ili kuweza kupata mikopo na kuweza kujikwamua kiuchumi. Lakini waziri wa maendeleo ya jamii, wazee, wanawake, walemavu na makundi maalum, Dr. Dorothy Gwajima alihusika pia katika ufunguzi wa hafla hiyo ya Azania Bank, ambayo pia Harmonize alionekana ana furaha sana kuingia mkataba huo wa shilingi bilioni 2.7 kila mwaka ili kuweza kuwatangaza Azania Bank. Ya bana, ni jambo jema kwamba Azania Bank wao wanajaribu kuinua wale wasiojiweza, na hiki ni kitendo ambacho ni cha kishujaa. Wanawake sasa ambao wana ulemavu na wasiojiweza na pamoja na wazee wanaweza sasa kunufaika na Azania Bank, na msimamo wao wanasema fanikisha, wewe ni hodari. Hata kama mwanamke ni mlemavu na anataka kufanikisha jambo lake, basi Azania Bank ipo kwa ajili yake, watampa mkopo na ataweza kutimiza malengo yake. Na mengine mengi ambayo yataendelea kujili ukurasa huu, ni mashabiki wa Harmonize. Bana, bye bye for now.